Hey, hey, hey. Leo ni leo msema kesho ni nani? Leo ni leo msema kesho ni nani? Murega. Murega rigi. Asante sana, mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu ya masaa. Na mimi nasema ni kama Nyandarua imeamua. Si mmeamua? Mumeamua? Kura ni ya William Ruto. Kura ni ya Ruto. Nione watu ya William Ruto hapa. Niko na mambo mawili. Kitu ya kwanza, hiyo maneno naibu wa rais ameongea mambo ya miradi ya maendeleo hapa. The successes of the Jubilee government zote zilifanywa first term. Hiyo mambo yote ya mabarabara, technical training institute, mambo ya stima ilifanywa first term wakati William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa pamoja. Sini kweli? Sini kweli? Hii second term is a wasted term. Hii tumepoteza hii term kwa sababu mtu ya Kitendawili alinyemelea rais wetu akaleta confusion. Na hii term ya pili ya Uhuru Kenyatta kumekuwa tu na project tatu. Project ya kwanza ni salamu. Project ya pili ni BBI. Project ya tatu ni azimio. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Jambo la mwisho. Sasa baada ya ule mzee wa azimio kupotezea Uhuru Kenyatta muda, the entire of the second term, sasa anataka kuleta confusion. Ati amejificha nyuma ya rais Uhuru Kenyatta, ndio ate Uhuru Kenyatta ampatie kura ya Wakenya. Mtakubali? Mtakubali? Listen to me, Mr. Azimio. Wewe mzee wa Azimio, nisikize vizuri. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta na tunakujua. Si ni kweli? We know Uhuru Kenyatta and we know Kitendawili. Si ni kweli? There is no confusion between the two. Vile tunajua. Kumi ya Uhuru, kumi ya nani? Kumi ya Uhuru, kumi ya nani? Nikisema rambe, museme Kenya kwanza, rambe! Asanteni sana. Niko na mungwana anaitwa Kemani Ishuwa.